Kiukweli hapana, bado hajafika. Vipi, ulionana naye kwani? Sinisikia yupo. Kaka, mimi sijaonana naye, asipofuata nilimwona kwa mbali anapikipiki. Pigo la moyo linaniumiza, kila nikikumbuka machozi yananitoka. Naye huyo atetwage. Karibu bwana kaka. Asante bwana, vipi kwani? Ise fresh. Tulikuwa tunakuteta hapa na shemeji yako, alikuwa ananiulizia kwamba toka nipate majanga umefika, nikamwambia bado hajafika. Yeah. Ni kweli nilipaswa nifike, lakini sikufanikiwa kwa sababu nami pale home nilikuta mazingira hayako sawa. Kwa hiyo pale nikaa na set mazingira. Ndio hivyo tena, nashukuru Mungu yamekaa sawa. Na sasa mpaka nimeweza kufika hapa kwako. Okay, si tupo bwana. Tupo na mtu hapa, unajua. Nawaona. Naona mchongo. Nazidi kupendeza tu jamani. Pendeza wapi, watu tumetoka kwenye majanga tena kuna kupendeza ndugu yangu. Unajua bwana, mkikaa wawili kama hivi hata kwenye shida yani huwa yani inakuwa kama vile hakuna tatizo kabisa. Lakini anyway, tuachane nayo. Vipi hali yako bwana? Kwa kweli kama unavyoniona, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Sawa. Vipi wewe, uko kwema utoka? Uko kwema. Okay. Karibu tupo bwana rafiki yangu. Asante. Sasa unajua bwana, nilikuwa nimeenda shambani kwangu, wakati narudi ndio nikaa nimekutana na maji baridi, maana naona jua kali joto. Asante shemeji. Asante bwana. Umeona bwana? Ndio. Hasa ule muda natokea shambani. Nikaa nimekutana na huyu shemeji. Vipi? Kinywaji baridi, soda. Yaani shemeji, kuwa na amani kabisa, yani kuwa na amani. Si tushazoea, si ni wanaume bwana. Umeona? Sasa Tobi. Naam bosi. Njoo hapa mara moja. Huo muda wakati natoka hivi. Nikaa nimekutana na huyo bodaboda wako bwana. Nikaa nimekutana naye. Nikamuuliza vipi bwana? Ndio. Kwanza alianzia akasimama hapo, tukawa tunasalimiana. Kwanza vipi? Huyu jamaa nilisikia kapata shida. Akasema kwa kweli tulipata shida tena shida. Umeona? Afu umenikumbusha bwana. Hivi wewe bodaboda yuko wapi? Unajua toka tupate majanga sijamuona tena. Ndugu yangu umenikumbusha. Aisee, bodaboda wako ni kisanga. Kwa nini? Sijai kuona mtu muoga kama yule. Sasa ule muda akasimama pale. Yaani mtu ana wasiwasi kama mimi mwenyewe naweza nikamkuida tena. Ananielezea naangalia huku na huku yaani mtu kama vile aisee. Kwanza ilikuwa kwaje pale? Kama alivyokuelekeza tulivamiwa bila hata kutarajia. Mimi ndo niliyepigwa, ila mwenzangu alibahatika kutoka mzima. Hapo sawa, aliniambia kwamba mimi bwana katika vurumai hivi nini na nini kujitetea nikaa nimetoka. Ni kweli, ndivyo ilivyo. Pole sana rafiki yangu.
Asante bwana, mimi nipo tu, sina hata mchongo. Unajua mwanangu ndo natoka kwenye majanga. Nilikuwa nasema kwamba ndo tulikuwa naongea hapa na mama watoto kwamba hata kesho niko tayari kuingia kazini, maana najiona niko fiti sasa. Lakini usijali, mimi nipo. Sawa. Kwa sasa hivi naona mambo yangu yamekaa sawa. Kwa hiyo nitajaribu kupambana kadiri ya uwezo ili na wewe upate kazi. Naam boss, nimekuja. Nimekuita hapa ili nikupe mshahara wako. Unajua mimi sipendi kumcheleweshea mtu kwa sababu najua na wewe una majukumu yako. Kwa hiyo nimeona vema nikushikishe mshahara wako mapema tu. Asante boss. Sawa kabisa kijana wangu. Lakini pia mwe mnatumia hela vizuri. Kuna kesho. Kama unaweka akiba weka, kama unawatumia nyumbani mnafanya hivyo. Mwe msichezee hela vibaya. Sawa boss. Okay sawa. Kaendelea na majukumu yako. Nashukuru boss. Sawa. Samahani boss. Naam. Mama yangu aliniombaga hela boss. Nimekumbuka kitu. Mama yangu aliniombaga hela. Sasa nikamwahidi mwisho wa mwezi nikipewa nitamtumia. Kweli. Na hivi sasa umenipatia mshahara wangu hapa boss, nashukuru. Na hivi boss wangu nashukuru umenipa hii hela. Naomba ruhusa nikamtumie mama yangu hii hela. Sawa, hamna shida. Haya boss. Hamna shida kijana wangu. Haya, asante. Sawa. Umeona bwana? Sasa hivi hapa nilikuwa natarajia nikitoka hapa nizungukie maeneo ya huku chini huku nikaangalie mishi. Kwa kama mambo ya kitiki usijali, kesho asubuhi sana nakupitia. Okay. Nakupitia. Sawa ndugu yangu, karibu sana, mimi nipo. Asante. Poa, utanikuta bwana. Haina shida. Sasa hapa naona mimi bwana muda unazidi kwenda. Sawa. Niwahi nikaangalie mazingira ya huko. Sasa ungesubiri shemeji yako labda pengine kaingia kwenda kufanya mambo. Hapana. Mimi naona niko sawa kabisa. Yaani mimi nikija hapa kama nina shida nitasema kwamba bwana mimi nina shida 1 2 3. Ila kama niko sawa nitabaki kuwa sawa. Kwa mwambie hata shemeji asiwaze kabisa yani. Okay. Karibu sana ndugu yangu. Asante. Nashukuru sana. Poa. Bwana ngoja nikachekalike bwana. Haya, msalimie shemeji. Haina shida ndugu yangu. Haya, poa. Sawa, pamoja. Hivi mbona ghafla tu? Safi. Rafiki yako alikuwa anasemaje? Rafiki yangu kaja kunisalimia tu, hakuna shida yoyote. Halo. Habari za saa hizi? Salama tu, vipi wewe? Safi, tunaendeleaje huko? Namshukuru Mungu naendelea vizuri baba, vipi wewe? Mimi salama. Sasa nafikiri leo nitakuja. Nitakuja leo kwa ajili ya kuja kucheki maendeleo ya biashara zangu huko. Lakini nilikuwa naomba nikishafika basi usiku wa leo kwa sababu sitorudi tuwe wote. Hivi kaka. Naam. Kwa mfano ukamuona au tufanye basi tuachane nayo tu. Endelea ili nikuelewe, ulitaka kuzungumzia jambo gani? Hapana kaka. Mimi naona haina maana sana, tuachane nalo. No. Niambie bwana, najua ni jambo la muhimu na ndio maana ulitaka kuniambia. Nawe kaka waga king'ang'anizi bwana. Okay. Kwa mfano mimi si rafiki yako kabisa. Labda pengine polini huko au kichocholoni tu ukamkuta mke wangu mimi kakaa na mwanaume. Kakaa na mwanaume. Sawa babangu, lakini mwanzo nimeamka sio poa, tumbo inaniuma.
Lakini mbona kuniambia kama unaumwa tumbo? Nilipanga nikwambie kipenzi, lakini ndio hivyo nimeamka na kazi yangu kidogo, ningekwambia tu I'm sorry. Okay, sio shida. Basi pole sana. Asante, nakupenda baba. Nakupenda pia mama. Asante. Haya, asante. Sami, rafiki yako kweli utaacha kuniambia? Ngoja kwanza. Kwa hiyo unamaanisha kwamba umemkuta mpenzi wangu na mtu mwingine tofauti na mimi, si ndio? Pigo la moyo linaniumiza, kila nikikumbuka machozi yananitoka. Mama na baba waliniacha duniani, naishi kwa huzuni usiku na mchana. Pigo la moyo linaniumiza, yatima sina wa kunisitiri tena, nabaki kuomba mbele ya Mungu wangu, siku moja nipate faraja moyoni. Nilikuwa mdogo, sikujua maumivu, leo nakuwa najeruhiwa na maisha. Marafiki wanacheka, mimi nalia, kila kona nakumbuka familia. Chakula shida, mavazi shida, moyo wangu umejaa maswali mengi. Kwa nini wazazi waliondoka mapema na kuniacha duniani mwenye huzuni? Pigo la moyo linaniumiza, kila nikikumbuka machozi yananitoka. Mama na baba waliniacha duniani, naishi kwa huzuni usiku na mchana. Usiku nikilala naota nyumbani, namuona mama akinita mwanangu, nikishtuka machozi yananitiririka, kumbe ni ndoto tu imenipotea. Watu wengine hawajui maumivu ya mtoto anayekosa upendo wa wazazi. Tunatamani hata siku moja tusikie sauti ya baba akitufariji.